Chama o Fórum de Rua, que é a nossa paralela, a última rádio. Mas eu vou ficar na rapa. Vai ficar aí. A coisa da polissoneira. O Vieto, o Maneco, o Vieto, o Caminhador. Fanyeni mambo yenu kwa utulivu.
tunatakiwa tujifunze kuona kutoka na mapungufu ya akili, lakini mambo ya muhimu ambayo anampendezesha Mwenyezi Mungu anayazingatia. Yule mtoto wakati wa kwenda msikitini ukimuita hana stori na wewe. Anakwambia anachelewa. Ukimzingua sana anakwambia bwana pambana na hali yako mimi nawahi msikitini. Kwa hiyo ni mtu ambaye tumfikirie sana na tumuombee dua sana. Kwa sababu ni mtu ambaye kwa kweli alikuwa anaonyesha uhalisia na mtu aliyokuwa na akili timamu. Alikuwa ni mpenzi wa Qur'ani, mpenzi wa maulidi. Leo mlango wa nne umesomwa hapa, haina shamra shamra ambayo tulizoea. Kofia zilikuwa zinaruka hapo, leo hatuna kukurushia kofia. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakusia hivyo tu kwamba sisi hasa nyinyi vijana mnakwenda na wakati, sijui ni wakati gani, jiangalie sana na huu wakati ndio nao. Tuna mitihani mingi sana ambayo tunajiendekeza tu. Sipende kuigaiga mambo ambayo haiwafai, haipendezeshi katika jamii, haipendezeshi Mwenyezi Mungu. Mwache hizi tabia. Leo tupo na vijana matembo, tumeamua kubadilika tabia, lakini wapo vijana wengine waamezeni, wakemeni tabia hizi. Mtu unaweza akatafuta kujaa barabara, kumbe anatafuta balance ya suruali. Mikanda ipo mingi, na kwa nini vaa suruali kubwa? Fashion gani? Sio kitu kizuri. Watu kuvaa hereni, sijui vipini, cheni. Wengine labda vijana tena kisiku hizo wanaotafuta haki sawa, wengine hata huko kiononi sijui. Kwa hiyo vijana mnajuana wenyewe. Kwa hiyo hizo tabia tuache, sio tabia nzuri. Sasa nyinyi vijana muwe askari, kila mmoja awe askari wa mwenzake. Akishaona anakwenda tofauti, umswalie mkono. Akishaona mwenzake anakwenda tofauti na maadili, amkemee. Vijiwe hivi sio vizuri, natakiwa mkae mahali, mwambishane mema, katazane mabaya, na ndio inayotakiwa hii. Lakini sio mpiga stori za mtaani, kupeana sifa za ajabu, hazifai. Kwa hiyo mtoto wetu alikuwa anatoa fundisho, alikuwa tuna mdharau kama chizi fulani, lakini alikuwa anatoa elimu bila watu kujua. Ndio maana nawaambia tufate nyendo zake, kwa sababu yeye sijapewa mashtaka mimi kama mzazi kwamba ametukana watu, amepigana na watu. Hapana, pengine anaweza kama amefanya kosa, atakaa mlangoni mpaka nirudi. Kitu cha kwanza atanisalimia, ananiomba msamaha, sijui kosa. Nikimuuliza umekosa nini, atakueleza kosa lake. Namwambia basi nimekusamehe. Namwambia asante sana baba wangu. Sasa ukishaongea tu vile ile, mawazo yake yanakuwa katika hali ya kawaida, lakini kama hujamsamehe anakuwa katika mtihani mzito. Kwa hiyo mimi nakuombeni sana, tulishaambiwa swala la umauti hapa, tuko safarini hapa, hatujui nani atafika jioni. Mungu ndio anajua. Kwa hiyo tumejiandaa vipi? Nimeshawaambiwa mtu akipanga safari na maana ananunua zawadi na nini. Sasa kuna zawadi gani ambayo umejiandaa kwenda nayo kwa Mwenyezi Mungu? Natakiwa tujiulize hiyo. Kwa hiyo mimi nachokuombeni sana, tuwe katika maadili mazuri, tuachane na mambo ya ujana na mambo ya kidunia. Mimi kama babu, kwa mimi nakuombeni sana hapa vijana, tuwe katika maadili, na mimi nitakuwa na nyinyi bega kwa bega, lakini kwa maadili mazuri ya utotoroni mkao wenyewe. Nikiwa bamba huko tena ndio shughuli. Kwa mimi naomba sana tujirekebishe tabia zetu. Kutokana na muda, sisi nikaambiwa mzee umezidi. Mimi nilikuwa tu naomba kitu kimoja, kuwapa taarifa Baitul Qur'an. Mwana wanangu wote mpo? Basi panapo majaliwa siku ya Ijumaa tarehe 12 inshallah tutafungua rasmi. Tunaomba tujumuike, wanafunzi wenzangu tujumuike pamoja ili tufungue darasa letu. Jambo la pili, matembo. Baada ya hapa naomba tutafutane, kuna kikao kizito sana tutapanga kati ya Jumamosi na Jumapili ijayo inshallah. Kwa hiyo ni muhimu tukajisajili upya.
Kwa mimi nachoomba tu kwamba tuendelee kushikamana, kushirikiane, kusaidiane, kuthaminiane. Kikubwa yote kwanza Mwenyezi Mungu atuepushe na kinga. Amen. Tena tuepushe sana. Alafu kusameheane. Tusiwekeane vinyongo ndugu, majirani, jamaa, kusameheane. Okay? Mimi nitafurahi ukiwa wamoja na hakuna mtu mwenye kinyongo. Kwa mimi naomba tu niishie hapa. Naomba tu Mwenyezi Mungu atujalie mwisho wa mwezi. Amen. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.